Huyo mnaitana mababes. Kwa nini? Wewe ni kuna. Niko na besti yangu hapa tu. Mimi mnaitana babes, mimi unaniita. Sijamuita babes. Samwe. Nisiza mimi sijui kuchana. Tunichana hivyo venye mtu anachana. Kwani yako unachana ngani? Acha kuwa mchoro. Yangu sichana. Sasa unakuwa hivyo kwa nini? Welcome, welcome back to our channel. This is Nimimi and guys. Thanks for the support yenye mnatupatia. If you are new to this channel, make sure you subscribe. Make sure umesubscribe and make sure umering that bell. And if you are a returning subscriber, thank you so much. Thank you so much. Keep watching our content. Tunawapenda sana. Leo niko na baby girl hapa. Niko na baby girl. Mnasikia unajua nakuanga kisirani by the way sijaambia. Akademu nakuanga kisirani lakini najua Mungu huwa anaweka watu wawili pamoja wenye wanajiwana. So leo niko hapa na baby girl na tuko tumepanga tufanye kitu. Unaona? Yeah. Sitaki kuambia ni nini but be ready for the video. Be ready for the play. This is a kind of a play. Nataka tuonyeshe what we can really do with my baby girl. Nimefanya nini? Nimekwambia nikusaidie. Leta nikushikie. So guys, I want to prank. Nataka ni prank. Kuko nyuma. Nakwanga na kisirani. I just want to make a fake call. Nifanya naongea na demu mwingine. Alafu nisikie atasema nini. Babe, sukuje. Unafanya? Babe. Sukuje. Live without you. Tunakula ni? Tunakula? Ndio nilikuwa nimwambia watu tunataka kuna. Nimekuja kuambia chenye tunakula leo. Wewe tu ndio mimi unajua kupika shwa. Sasa ndio yani haraka. Mimi niko na kitu kule ugali. Kule ugali. Haikuwa tukia. Tuna simu kwanza. Ningeona watu wangu kwanza wasalimie hata ujiwasalimie. Hi good people. Yuko mama zizi. Yes, dear. Unaboeka juu ya nini sasa? Why are you boeking? Boeka. Sasa, baby. Unajua mimi nilikuwa nafikiria tuende kienyeji walai. Ati tuende? Kienyeji. Kienyeji. Tuende kienyeji. Mbona sasa usikule ugali? Situkule tu ugali. Hapa mimi nilije. Sasa inamaanisha mimi nataka ugali juu mimi mzuri. Tulikuwa tufika hapo. Mbona napenda kupika ugali kwa hiyo nyumba? Sasa, okay. Mtu change diet pia. Sasa hii ndo basi tukule kitu kingine. Na sitaki rice. Mbona wode tu kiasi? KFC bado unaweza kuchwa. Hey, wewe. KFC ya nini? KFC tutorial ni kitu unajua. Unajua sasa hii ni mwisho wa mwezi. So tuna spend pesa aje sasa? Sila tulike kwanza mavitu vitu ndo tuje kwa indo mibibi hapa ano 5 minutes we are off. Mi sitaki indo mi cook something yenye tunaweza kula. Sasa nisanga kutaka tukule indo mi twin. This is lip girl. Hello. Sasa baadaye niko na best yangu hapa tu. Niko best tena. Unaongea. Niko basi. Niko best sasa. Ni niko busy kidogo. Sasa nimekuwa best. Buka tena simu. Nini unataka kwanza drama? Si ngoje kwanza nimalize kuongea kwa simu. Sasa nimekuwa best. Nina. Si kila mtu inafaa ni kwa kawaida. Haya. Cheki bibi nini?
acha nitakukoll. Acha. Ah, sijui. Kwani wewe nikuulize kwanza, ile ni mwanzo kuniuliza kana ongea kwa simu. Sasa mbona unaniita babe? Sasa mimi unaniita aje? Sijamuita babe. Nimemuita babe. Wewe unanisema kama unaniita babe, mimi umeniita best. Mimi nakaa best. Nimesema aje? Leta kwa hii mimi nikae best. Mimi nakaa best. Sasa wewe mbona unakuanga na kisirani kusema tu? Si kisirani, unaongea na nani? Okay, siwezi ongea na mademu wengine. Niko na girlfriends pia. So ndio unaniita best. Sijamuita best. Wewe ambaye uko na best yako, unaongea kwa best yako, hebu hii simu. Acha na sio kile utapika na usikie. Afanye nini? Sisi wa kubembo fala. So kisirani inatokea wapi? Awe. Huu nani unaongea naye? Sasa nisiongee na mabeshte wangu. Siwezi kubishana, I just need the truth because mbona sasa mbona useme ni tu? Mimi ni beshte, nakaa beshte. Mimi nimekuita beshte. Nafanya nini hapa basi kama mimi ni beshte? Wewe unataka aje? Fanya nini hapa? Unataka aje? Nafanya nini? Nimekuuliza simple thing. Sasa si. Why are you talking to? Give me the back phone. Give me the phone. Si hata demu. Nipe simu, ah we. Nipe simu. Kuna simu nakupatia. Hebu ambia watu tunakula nini. Wewe umekuja pale. Hata sijui nini una record hapa wewe. Shida yako nini? Hebu nipe simu. Nani confirm for myself? Simu yangu. Nani wewe unafanya hadi? Kama mamako anamwambia tuna demu, mbona huyu mwezi mwambie tuna demu? Namwambia mimi ni best yako. Mimi sijasema wewe ni best. Umesema uko na best yako hapa. Kwa nini nakaa best? Unakuwa na kisirani zako. Kwa nini sister? Wewe uko tu na kisirani zako. Sijui unapanga. Hawezi tu relax. Kama nikupikia ugali na mara unaniita best. Best wewe nani anapikiana? Nipe hiyo simu. Sio ungekuwa unaniambia aje niko na bibi yangu. Nipe hiyo simu. Give me the phone. Niweke loudspeaker hapa na mbona utatoka uende kwa nini? Ako busy. Ako busy. Ako busy mbona anakupigia simu? Ko busy siwe nipe hiyo simu. Kachi. Mimi sasa hivi nimekuwa babe sana, nilikuwa nita babe. Kachi. Acha tu drama babe. Ni mimi sibango fala. Hai hai. Kachi. Nipe simu. Sawa, kaa basi mkono. Kachi ni basi. Piga basi. Piga. Wewe ni nini? Mbona unakuwa na kisirambe? Kwa nini unaniita beshte na kaa beshte? Sasa inakuita babe. Na kaa beshte. Sasa inakuita babe. Juu ulikuwa kwa force sasa mbona umeniita beshte? Juu sasa hizi uongee na simu. Sio yani unataka u Take a scare with me, demo wako. Hebu nipe hiyo simu. Sitaki ufala wewe pia. Kuna kisirani zingine. Leta hiyo simu. Ah, simu sikupatia. Hey. No, unazima hii kitu. Sijui ninaendelea hapa. Sikupatia simu. Ulikuwa hapa waambie watu kitu tunakula shwari. Niambie watu ni alafu unakula hapa unaanza kuniita besh. Nakaa besh. Mimi nakaa sister yako. Nimesema mimi sijakuita wewe besh by the way. Mimi niita besh. Umeambia udem na hiyo ni sauti ya dem. Kuna vile boya za ongea na demu anza kwambia niko na best yangu na best yako. Yaani wewe hataki ujue kama una date. Na usinikumbuke by the way. Ah, msiniambie. Utanifanyia utanigoma. Hakuna kitu nitakufanya lakini usikilipe. Hapo anaambia mbona anaita best? Mbona anaongea na demu mkiwa hapa? Sio wewe ni best, wewe ni babe. Wewe unaongea na demu mkiwa hapa alafu unaanza kumuita babe. Sijui nini. Nini unaomba babe? Yes. Unaona? Si ni namba. Ingekuwa ni namba, ni namba hiyo. Hai vinyata umesa undaita ikai ni onamba. Yoto kini tu waga. Nanibemba hapa ule. Nibemba ujinga hapa. Lakini wesu unajua weni. Unajua nikipita beshte obvious. Weni bebu. Weni kila. Naka beshte. Naka beshte. Kwa nimi beshte. Mini beshte tubushu walea weni pesi. Aya. Nitegonganisha tini. Acha. Acha. Bebu. Wale nita kugonga. Acha. Acha. Nita kugonga. Acha. Sukechi. Nungu ni kisira niye mimi. Saki mfala. Apu ni hata tuko kwa kamera. Saki kujua. Wale zimata hizo makamera zao. Kaa chini. I want to talk to that girl now, wana msichana. Sipewa ni pembo ufala, nipe. Toka, ni switch off kana. Ima. Ufala na bebangu hapo na bebo ufala. Oh, ya umepata ni gono kena. Akura mtu ni gono kena. Agora sou ngapa com a câmera outra coisa do meu boy. Kuja bibi, su kuja. Nasa bibi suiza ta ku prank kuja mama. Nita beste, abe, nita beste. Guys, angalia no vile amefura. Ona bibi. Wewe unajua nakupenda. Mimi nakaa beste.
Sasa ilikuwa prank. Sasa tukuna mtu yote na nimeongea naye kwa simu. Baby, come on. Acha hizo. Guys. Check it, baby.